Haji Manara bado ameendeleza mashambulizi yake kwa shirikisho la mpira Tanzania, ikizungumzia TFF ambapo makao makuu yao yapo pale Karume jijini Dar es Salaam Tanzania. Leo hii kupitia katika kurasa yake wa Instagram amerusha tena dongo, lakini pia kumposti mwekezaji wa klabu Dar es Salaam Yanga Africans ama mwekezaji wa Namungo FC, namzungumzia Garib Saidi Muhammad almaarufu kama GSM, ambaye amefanya vizuri kweli kweli, amefanya uwekezaji wake mkubwa ambapo tumeshuhudia mengi ambao ameyafanya. Lakini pia kama mwananchi ulipo hapo, basi clap your hands from GSM ama mpige makofi GSM kwa maboresho ambao ameyafanya katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans. Anyway, kimeza kwanza kumpigia makofi, niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii na imechukuliwa B series kweli kweli. Na by the way, tutazungumza mwanzo mwenga ambapo kumetokea mengi sana katika mtandao wa kijamii. Wengi wamezungumza sana kuhusu lazima la bwana Haji Manara kwa kile ambacho amekifanya, kimekuwa ni very package na very full stories ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii. Leo hii kuanzia asubuhi nimezidi kukupa stories ya Haji Manara baada ya kuposti jana kupitia katika kurasa yake wa Instagram kuishutumu TFF kwamba kutaka kumuua kwa kile ambacho anakifanya katika swala zima la kimpira. Lakini pia ukweli ambao anautetea basi umekuwa umezaa matunda kwa kweli. By the way, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. Leo tumeingia katika kurasa yake wa Instagram msemaji ama aliyekuwa msemaji wa klabu Dar es Salaam Yanga Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia nikimzungumzia Haji Saidi Manara, kijana wa Sunday Manara ama kompyuta kutoka pale klabu ya mabingwa wa kihistoria ambaye ni mstaafu wa mpira wa Yanga. Nisikize kwa makini, amemposti mwekezaji wa Yanga, namzungumzia GSM Garib Saidi Muhammad. Ngoja kwanza nikusomee kile ambacho amekiposti. Ameposti kupitia katika kurasa yake Instagram picha mbili zo akiwa amevaa uzi wa Yanga Jimanala, lakini pia Saidi akiwa amevaa kanzu, lakini pia akaposti tena kama anahutubia hivi kipindi kile ile swala lake la kimichezo. Akasema wakati naingia Yanga Agasi 21 2021, yes, hali ilikuwa mbaya sana kwenye mahusiano baina ya timu yangu na shirikisho. Hakukuwa na kuaminiana baina ya viongozi wa pande zote mbili. Mashabiki wetu walikuwa hawataki kusikia lolote, hata timu ya taifa ilikuwa hakisusiwa ikicheza. Kuna kiongozi mmoja mkubwa wa TFF ilifika mbali, alizomewa ndani ya mkutano wa klabu, hali iliyokuwa mbaya mno. Nilivyowasili Jangwani siku ya kwanza tu nikaseti agenda maalum, agenda ya kuwakumbusha ukubwa wetu bila kutegemea fremu zao. Nilijivika mabomu kuondoa hiyo kitu, nikipita maredioni kuwaomba wananchi tusonge mbele na tuache kulalamika, nikimiza uungwaji mkono wa timu ya taifa kwa mimi mwenyewe kusafiri hadi nje kwa gharama zangu. Nikaimba wimbo wa kikataa goli moja, funga la pili na la tatu, tuone kama yatakataliwa yote. Nikawaambia tukawajibu uwanjani kwa vitendo bila kulalamika. Ratiba na waamuzi, nikaitwa shujaa na shirikisho. Maisha yakaendelea na confidence ikiwa juu, tukampasua kila aliyosogea na return of the champions ika kick. Tukashinda bila wao kuamini. Uongozi wa Yanga na Garib watatuletea wachezaji kweli, makocha na kila kitu kwenye kikawa chepesi.
Garib akawa amerejesha furaha yetu kwa kumwaga mpunga wa kutosha. Alitubeba na wananchi wakabebeka. Shua akabeba hisia zetu na Yanga. Akatupa amani mjini na vijijini, ndio game change. Na tunapaswa kuendelea kumwenzi na kumpa moyo wake. Tumlinde kisawa sawa na tumuimbe, sio binadamu yoyote anahitaji recognition, yes, na credit alizostahili. Yeye ni mwamba hasa pamoja na ukimya na upole wake. Sasa leo hii amempa kongore mwekezaji wa Club Dar es Salaam Young Africans, na msungumzia Garib Said Mohamed. Ubora ambao ameufanya umezaa matunda na ni very facts na ni very uwazi kwa kweli. Comment za wadau ni zipi? Labda tukusomea hapa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara. Obama underscore online store kasema, kaka Haji usiache kuwa muhamasishaji wa soka wala. Usiogope vitisho, ishi kwa kujua umeletwa na Mungu, na Mungu ndiye atakuchukua, sio mtu binafsi. Wewe ni mwamba, let's make this happen together. Hadi tunaleta kombe la klabu bingwa Afrika kwenye ardhi ya Tanzania kupitia Yanga. Afrika wasikutishe, baki na Yanga yako. Sema panapohitajika haki, Mungu yupo pamoja na wewe. Ni facts kaongea. Unaitwa Cape City akasema shua, ma nikijaribu kuangalia hapa. Juma nukta fundi 35325 akasema GSM, Mungu azidi kumbakisha Yanga. Uzuri wa waziri wa tajiri sio mlopokaji, ye ni mtendaji. Comment za wadau. Henry Yanga akasema, ungeingiaje Yanga kama sio Mo na Babla kukufukuza pale na mambo mbumbu, ukaja kujanjaluka kwa wajanja hapo? Yanga ndio umefika sasa, ila mpira ni pesa, sio maneno. Na kama sio mwamba huyu JSM, maneno yako yasingesaidia kitu, ila una moyo wa ajabu sana. Kuipenda Simba uje tena uipende Yanga, kila mmoja amekushangaa sana. Comment za wadau. By the way, tumalize comment hapa mimi ambayo imehappen this time around. Direct Max akasema, sheria ya Tanzania football fail akasema, kama ingeruhusu ungefungiwa miaka miwili mingine huku ukiwa na kipengele cha hakuna kutumia simu yenye uwezo wa kuingia mitandaoni, mitandao ya jamii. Utatumia kitochi NB, nizama za GSM. Wacha tuliimbe ila ili jina bila kuchoka. Here the last comments katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. By the way, shabiki yangu mtazama kuniupe, gere ni kipi ambacho umekipata kupitia which media? Tupresenta which mtazama kuniupe na chika na comment, nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.